karibuni tena, ni wasaa mwingine tukiwa Vavagaa Mitaani, na leo niko na kundi la vijana kutoka vyuoni. Tuko hapa katika eneo linaitwa Nafasi Art Space Mikocheni, na leo nimekutana na vijana wangu hapa. Tutakwenda kuzungumzia athari za mitandaoni kwa wanawake na vijana. Vijana, mambo? Mko shwari? Levo? Karibuni sana. Basi tukianza kabisa, najua nyewe ni vijana, na nikisema wanawake na vijana mnawatambua ni wakina nani? Wengine tuko katika miongoni mwao. Sasa mnaweza tu mkanielezea kwa ufupi, tukisema athari za kimtandao, mnapata picha gani? Naomba nimpe nafasi ya upendeleo kijana. Asante sana. Kwa majina naitwa David Bitaho, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ndio, tunapozungumzia athari za kimtandao, hiyo ni pamoja na kupata response tofauti na ulioitegemea kutokana na content au maudhui ambao umeyaweka kupitia mtandao wako wa kijamii. Inaweza kutokana na kuzomewa, kupata kejeli au kupata comments, kuzungumziwa vibaya kwa maumbile au kwa namna ambavyo umejirepresent kwa mtandao huo wa kijamii. Nadhani hiyo ni athari ya kimtandao kwa namna moja au nyingine. Asante. Kwa majina naitwa Veronica Moses, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Muhimbili. Athari za kimtandao kwa mtoto wa kike ni mapokeo ambayo jamii nayo wakitazamia jinsia yake, kwamba unaweza ukawa umedisplay kitu kwenye mtandao lakini jamii inakipokea kulingana na jinsia yako. Labda wanaanza kuzungumzia maumbile yako na kuacha ujumbe ambao umeuweka, labda wengine watakuzonga, watakufanyia bullying. Hizo ndo athari za matumizi ya kimtandao kwa jinsia ya watoto wa kike. Unahisi hizi athari za kimtandaoni zina athiri tu watoto wa kike ama zina ujinsia, ama mara nyingi watu wakisema tu athari za kimtandaoni tunafikiria ni mtoto tu wa kike? Naweza nikasema madhara yanaweza yakaa kwa pande zote, lakini yanakuwa makubwa zaidi kwa mtoto wa kike ukilinganisha na ambavyo yatatokea kwa mtoto wa kiume. Unahisi athari hizi zinaweza zikamletea mtoto wa kike matatizo ya afya ya akili? Ndio, moja kwa moja inampelekea mtoto wa kike kupata shida ya afya ya akili, kwa sababu mara nyingi zile comments zinakuwa mbaya, zinamfanya mtu awe na msongo wa mawazo. Mara nyingi anapata depression ambapo mwisho wake ni mtu anakuja kuwa na changamoto za afya ya akili. Lakini pia inampelekea mtu kujifikiria vibaya kwa jamii yake, kwa sababu mtu fulani alikomentia kitu fulani, kwa unaamini jamii yote sasa inakuona kama ambavyo yeye alikuelezea kwa mtazamo wake. Kwa majina naitwa Paul Felician, ni mwanafunzi kutoka chuo cha FM, usimamizi wa fedha. Kwangu mimi nikiongelea katika athari za kiuchumi na kijamii pia, kiukweli tukianza na athari za kiuchumi, hii inatokana pale na ile reputation ya mtu ambayo inaweza kuwa imeharibiwa, kwa sababu kuna namna nyingine ya kipekee mtu anaweza kaa anaenda labda kwenye kufanya interviews, kijana amemaliza chuo, lakini tukija tukaangalia zile past records zake za kimtandao, labda kuna kitu kilitokea miaka 3 iliyoisha. Hicho pia kinaweza kumsababisha yeye karibu reputation yake katika utendaji kazi wake au kupata kazi. Kwa hiyo pia ni athari moja kubwa hapa ambayo inaweza kumsaidia, inaweza kumfanya mwanamke au mtoto wa kike asiweze kufikia malengo yake. Kwa majina naitwa Shamuma, natokea katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Dar es Salaam Duse. Kwenye upande wa aina za unyanyasaji ambazo msichana au mtoto wa kike ambazo anaweza kukutana nazo kwenye mtandao, unaweza ukasema kwamba unyanyasaji ule wa kiupande wa nini? Kiakili. Kwa mfano, utakuta kwamba mtu ameposti kitu fulani, halafu watu jinsi wanavyoenda kucomment kuhusiana na kile kitu, yeye kwa upande wake huwa jinsi anavyokipokea, anakipokea kwa namna nyingine. Ile hali inapelekea yeye kupata msongo wa mawazo. Baada ya kupata msongo wa mawazo, yani kivyo vyote vile mtu unawaza kuhusu negative. Just imagine Tanzania ilivyokuwa kubwa, kila mtu anaona fulani kafanya hivi, huyu kafanya hivi, na anakuongelea wewe. Moja kwa moja mtu atakuwa ameathirika kiakili. Kwa majina naitwa Onesimo Amos, nimetokea Chuo Kikuu cha Muhimbili MUHAS. Kulingana na swali la madam, kwa baadhi ya mitandao ya kijamii kama TikTok
kuna baadhi ya accounts yani unakuta mtu kila post yake anazungumzia wanawake, maybe single mothers au wanawake namna fulani. Kwa ile pale hivi mara nyingi inakuwa ni matusi na lakini pia inambagua mwanamke. Anakuta na wasiwasi kushiriki kwenye baadhi ya majukumu, kuhudhuria baadhi ya mikutano na vitu kama hivyo. Inakuwa moja kwa moja ishambagua. Naomba niongezee kidogo hapo. Karibu. Naam. Tunaposema unyanyasaji nadhani ni kuongea au kufanya vitu ambavyo vinaweza vikamfanya upande wa pili awe uncomfortable. Kwa hiyo mara nyingi kwa mimi kwa experience ambayo naiona mitandaoni, watu huwa wananyanyasa ukitoa kwa matusi ambao wengine wamesema kwa kuzungumzia udhaifu wa mtu, lakini kutokana na kwamba kuna ule uhuru mtu kusema chochote kwenye comments na vitu kama hivyo, unakuta mtu anakuwa anazungumzia madhaifu ya yule mtu kwenye huo mtandao. Kwa pale kwa namna moja au nyingine anakuwa ananyanyasika. Nadhani hiyo ni moja ya experience zangu. Karibu. Kwa majina naitwa Anita Mosha, ni mwanafunzi wa chuo cha Muhimbili. Tukiongelea kwenye aina za unyanyasaji wa kimtandao, tukiachana na unyanyasaji wa, kuna wengine wanaweza kunyanyaswa kimaumbile, labda unatolewa comments, labda sijui meno yako yana rangi, yani mtu anakuwa anakubuli kutokana na udhaifu wako ambao uko nao. Sasa ile inampelekea mtu kama kuwa na msongo wa mawazo, anajiona labda yeye hafai kwenye jamii, anajiona pia yeye kama anatengwa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo wanakutana nayo watu wengi kwenye mtandao. Lakini pia kama hiyo ya vitisho, unakuta labda kwa mfano kama sisi wadada, kuna muda unakuwa uko sehemu unakuwa haujui kama umechukuliwa video, yani lakini unakuwa uko comfortable, upo huru. Kwa hiyo sasa ikitokea labda kama imetokea misunderstanding, inapelekea hiyo, kwa mfano video zako kuvujishwa. Ikipelekea video kuvujishwa, na maana kwamba wewe unadhalilika kwenye mtandao. Alafu tunaona sasa hivi dunia sasa hivi ni ya kimtandao. Kwa mtu akitaka tu kukujua kidogo, kukufahamu, anaenda mtandaoni anakujua. Kwa hiyo inapelekea pia effects, tunarudi kule ukishadhalilishwa inapelekea depression. Watazamaji ama mnaonisikiliza, tuko katika Vavagaa mtaani na niko na vijana wangu hapa, wanachuo kutoka vyuo mbalimbali, tukiendelea kudadavua ama kuvavagaa na hili swala la unyanyasaji wa kimtandaoni. Tumeongelea masuala mengi. Tuje katika jukumu la jamii na serikali. Mnahisi nini kifanyike? Kitu ambacho kinabidi kifanyike ili kuweza kuondoa hizi bullying zinazoendelea. Kwa mfano, tumeongelea vitu vya vitisho, tukaongelea pia hata hizi mitandao ni hizi athari ambazo zinatokana na sisi wenyewe tunaweza kusababisha. Tukianzia katika vitisho, tunaona kabisa, kwa mfano umetolea huo mfano wa watu wawili wakiwa faraga, vijana, alafu mmoja anamtishia mwenzake ili kumkeep mwenzake intact kwamba hawepo sehemu fulani. Kiukweli kabisa tunabidi kwanza tutambue jambo moja, kwamba kabla ya jambo halijafanyika kuna makubaliano yalitokea kwamba wote walizia na walikuwa very comfortable kufanya hicho kitu, si ndio? Pia cha pili ni kwamba tunaweza tukasema sababu kubwa inaweza nikawa ni ile mmoja yupo alafu anamfanya mwenzake feel comfortable. So the only choice is ni kwamba mmoja inabidi act different ili mmoja aweze kumfanya mwenzake intact. Kwa ili hicho kitu kisitokee, ni kwamba tunabidi tuwe na ile privacy kwamba yes we are doing this, lakini hatutaki kufanya kitu fulani kwa sababu itakuwa ni nje ya utamaduni pia na ni nje ya ile tunasema nidhamu. Kwa upande wangu nini kifanyike ili hizo athari za kimitandao zisiendelee? Ngoja niongelee kwa upande wa serikali. Kwamba ikishatokea labda msichana kafanywa hivi, waonyeshe kabisa aliyefanya hiki kachukuliwa sheria hii na hii. Itakuwa funzo kwa wengine ambao walikuwa wanataka au walikuwa kwenye hiyo process ya kufanya hicho kitu. Kwa mfano mtu sasa alikuwa sasa yupo kwenye process labda ya kuvujisha video fulani au picha fulani, na kaona sasa aliyefanya hiko labda kafungwa au kaambiwa alipe dhamana ya shilingi fulani, kivyo vyote vile mtu yani kwa hali ya kawaida aweze akafanya. Hapo kwenye upande wa serikali na sheria, kwa hali ya kawaida sheria zipo, lakini kwa namna tunavyoona kwamba hizi sheria huenda sio kali hivyo, maana
still bullying zipo nyingi, still unyanyasaji unazidi kuongezeka. Sasa hapo yani kama ndo unaongea na serikali, unawaambiaje serikali? Sheria wanakuambia, ukisema sheria zipo. Kama sheria zipo, basi ziwekwe wazi au zitiliwe mkazo kama zinavyotiliwa sheria zingine. Tunajua mtu, kwa mfano sheria za barabarani zinafuatwa sana kwamba mtu akigonga atafanya hivi na hivi na hivi. Basi hizo sheria ambazo zinaweza kuwalinda wanawake ili waweze kuwa huru katika mitandao ya kijamii, basi ziwekwe wazi. Hizo bullying zinapotokea, yani sheria zionekane na ziwekwe wazi. Na kwa upande mwingine, labda serikali inaweza kachukua jukumu, labda kutoa mafunzo, yani vile kuandaa darasa mbalimbali, semina mbalimbali, ili watu waweze kujua kwamba kuna sheria fulani na fulani ambapo matukio kama haya yanaweza kafanyaje, yanaweza yakitokea. Ndio, ni kazie tu kwa alichokizungumzia mwenzangu kwamba serikali, kwa sababu hii mitandao ya kijamii kadri siku zinavyozidi kwenda na matumizi yanaongezeka kutokana na teknolojia inavyozidi kukua na watumizi wa mitandao wanaongezeka. Kwa hiyo serikali inachopaswa kuangalia sio tu kuweka sheria, lakini irudi iangalie pia sheria. Labda kuna vifungu au kuna sehemu hakijakaa sawa, kwa sababu kadri tunavyozidi kuishi na miaka inavyozidi kuongezeka, matumizi ya mitandao yatazidi kuwa makubwa zaidi, kwa sababu siku hizi hata content creators wanatengeneza fedha kupitia mitandao. Kwa kama tayari mitandao ya kijamii imekuwa sehemu ya watu kutengeneza kipato, ina maana inabidi hata hizi sheria serikali iziangalie tena, izirudie. Kama kuna kitu hakikukaa sawa, izirudie ili iweze kumfavor kila mtu, na kila mtu anayetumia mitandao ya kijamii ajihisi yuko salama kutumia mitandao, kwani kunakuwa na sheria inayomlinda. Lakini pia mwanzo kabisa inabidi tutambue kwamba mitandao ya kijamii inatumia na watu sisi. Hivyo ili kutatua hizi changamoto za athari, inabidi zianzie kwa sisi wenyewe. Kila mmoja anayetumia mtandao wa kijamii, tusiwe waanzilishi wa kucomment vibaya au wa kuinitiate hizi athari kwa namna moja au nyingine. Lakini pia tuzidi increase awareness. Awareness inaweza ikawa vipi? Kwamba sisi wenyewe tunaotumia mitandao, kuna zile post tunaonaga, kuna zile campaigns, zile hashtags za end bullying, end whatever. Tunaweza pia sisi wenyewe tunaotumia mitandao once in a while, sio shida, kwa sababu si una post tu, kuonyesha kwamba hichi kitu tunakitambua na hatuki-entertain. Ile tukionyesha sisi wenyewe, hata hao wasanii wakubwa au wale watu wenye followers wengi wakiwa wanaonyesha kwamba hichi kitu kipo na tunakipinga na tunakipinga na tunakipinga, hata atakapokuja mtoto wa form 1 akipewa simu baadaye form 3 au akipewa simu baada ya kumaliza shule, atakuta kumbe nikiwa mtandaoni hawakipendi hichi kitu, ni rahisi yeye kutokifanya. Lakini sisi tunaotumia tukiwa tuna experience, then tunaiona ni issue ya kawaida, tuna deal nayo personal bila air to the mitandao, inakuwa ni changamoto. Lakini kingine cha mwisho, tunapaswa tujue mipaka yetu sana. Tunapaswa tujue kwamba watu tunao deal nao kwenye jamii yetu ni watu ambao hivi vitu vya bullying, hivi vitu vya nini hawavifahamu kwa undani. Kwa hiyo mambo ambayo sisi wenyewe tunaweza tukayafanya yakatuletea athari hizo za kuzomewa mitandaoni, sisi wenyewe inabidi tuzipunguze ili tusiweze kukabiliana na changamoto kama hizo. Asante. Hapo maana umeongelea vizuri sana point zako, na nikaona umegusa nyanja ya kijana. Maana hapo tulikuwa tunaongelea tu masuala serikali na jamii fanya nini, lakini mimi always nasemaga it has to begin with you. Sasa sisi kama vijana, mnahisi kuna njia salama ya sisi kutumia mitandao bila kuepusha hizo athari za unyanyasaji? Ndio. Okay. Kuna njia salama. Kwanza inapaswa unapokuwa unatumia mtandaoni, wewe kama kijana au wewe kama mtumizi wa mtandao, ujue unaotumia mtandao kama nani. Kama ni fan tu unayefuatilia, au kama na wewe unataka ufuatiliwe, kama unatengeneza maudhui watu wakufuatilie. Nadhani wengi ni wale tunaofuatiliaga comments. Kishaona video utaenda kwenye comment, hivi wamemsemaje huyo mtu, ndio? Kwa kwenye comments utakutana labda na mtu amezomewa, na mtu amesemwa. Kama wewe ni kijana na provided kwamba zile ni comment na watu hawezi kukufikia wala kukupiga, una nafasi ya kuzungumza pale au kusema hichi sio sahihi, kwa nini isiwe hivi na hivi, na kwa muelewa akiona ile comment ataona kwamba hichi ulichokizungumza kina uhalisia na kina ukweli. Nadhani kama kijana sauti yetu sana ina mata zaidi, kuwa tuwa ni wepesi wa kwenda kucomment positive, bring that positive energy whenever tunakutana na hizo bullying au hayo mazomeo ya mitandaoni. Lakini pia sana tunaweza tukawa na hizi za kuhakikisha tunakutana na vijana wenzetu sisi kwa sisi, tunaambiana, tunaelimishana sisi wenyewe. Nadhani pia inaweza ikasaidia. Kwa majina naitwa Nice Samuel, natokea chuo cha UDOM. Mimi naona kwamba kingine nini kifanyike ni kwamba
elimu itolewe. Mtoto wa kike kama mtoto wa kike napaswa apewe elimu kwamba matumizi yake ya kimtandao, kwamba yani ifikie sehemu aelewe kwamba hapa mimi nanyanyasika, hapa mimi nafanyiwa hivi, nifanye nini. Kwa by any means kwamba elimu itolewe, mtoto wa kike aelewe haki zangu ni zipi kwenye mitandao ya kijamii. Na kingine ni kwamba sera zitengenezwe kwamba na sheria. Mtu aelewe kwamba kwenye mitandao ya kijamii mipaka yangu ni hii. Kwamba tusitumie mitandao ya kijamii kwamba it's a free, yani ni sehemu huru kwamba mtu anaweza kufanya chochote. Sheria zipo, haki za binadamu zifuatwe. Kwa hiyo sheria pamoja na sera zitengenezwe kwa ajili ya kumlinda mtoto wa kike, na si mtoto wa kike tu, yoyote ambaye anatumia mitandao ya kijamii. Kwa majina naitwa Dorcas, ni mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na argument na mkaka hapa kwa mada yako, ulisema kwamba ikitokea kwamba imetokea watu wa faragha wamerekodiwa, amesha kwamba kuna makubaliano, si ndio? Lakini kuna kitu leo nimekutana nacho, ni kwamba ile picha imepigwa, inaonekana mdada alikuwa anajua kama amepigwa. Kapigwa nyuma, alikuwa anaoga. Mkaka ambaye assume ni boyfriend wake ndo kapost status. Sisi ambao tunaangalia pale, sisi jamii, maana watu wengi wana viewers wengi. Sasa unataka kuniambia ni jamii inamfikiriaje yule mdada? Ukiachana na yule mwenyewe sana, boyfriend wangu kaniposti nini, jamii inapokeaje hiyo? Yani ukizingatia ni msichana. Mkaka yeye kaposti picha yake sawa, lakini yani ni sura tu na kifua, lakini mdada yule nikaonekana mpaka eneo hili. Hiyo kitu inaweza ikadhihirika ni kwamba like this is a bad behavior, ni kwamba kwenye jamii yetu hichi ikitokea imetoka haitakuwa salama. Kwa hiyo what we have to do is ni kwamba stop. Mimi na wewe tumekutana saa hizi, it's me and you, this is our secret, na kama utahitaji siku nyingine mimi niko hapa. Hatuna haja ya kuchukua records za kwamba next time utakaa uangalie records zangu. Amuse. Umeona? Ndio ninachomaanisha. Sasa mimi argument yangu ni kwamba sawa wao wamekubaliana, hata kama ikitokea kwamba amepostiwa, yani jamii inajuaje kama yule mtu amefanyaje, ameridhia? Kwa sababu ikishapostiwa pengine hiyo kwamba tumeridhiana, sawa umenirekodi na mimi naonekana kabisa kwamba nimeridhia, lakini mwisho wa siku inaweza kutumika kama threat, kwamba sasa imefika sikutaki, nataka kumove on. Wewe unatumia ile kama threat kwa sababu pale sawa, kwa sababu ulikuwa naisema mimi ulikubali. Sasa ndio unataka kuachana na mimi sasa, na mimi sitaki kuacha. Unajua wenyewe mkiwa possessive kwamba sitaki kuacha, sasa ndio unaposti. Umeona? Inakuwaje? Na hata kama akiposti, jamii inajuaje kama yule mtu aliridhia? Unajua namna ambavyo ukizingatia ni msichana, mnajua kabisa kwamba wasichana wanafanya walivyokuwa attack kwenye social media. Sasa hapo hiyo ndio argument yangu. Kiukweli nakubaliana na hilo kiukweli katika swala la mwanamke kupostiwa. Hata kama ikitokea mwanaume imevuja mwanaume kwamba siku zote mwanaume anaonekana the hero kwenye that part, nakubali. Sawa. Lakini katika jamii ninajua kweli katika jamii hata kama ingekuwa ni jamaa naye anaonekana pale ni kwamba wangemshtumu sana mwanamke kwa sababu ya kile kilichotokea. Lakini kwangu mimi hapo ndo nakuja kwenye swala la sheria na serikali kuingilia katikati. Lakini kijamii kabisa kiukweli ni kwamba mwanamke ataonekana ni mchafu zaidi kuliko hata mwanaume. Hiyo ni mimi nitaka niseme kitu kimoja. Kwa mfano, kwenye hiyo picha mwanamke yeyote atakuwa victim. Kwa sababu gani? What if yule angekuwa dada yako? What if yule maybe kama ni mtu mzima angekuwa mama yako? Then mtoto wa kiume anaona kumbe maumbile ya mwanamke ni hivi, ni unyanyasaji in general. Kwa hiyo tunapaswa kutambua kwamba tunaposema unyanyasaji, vitendo vya unyanyasaji vina victims wengi nje na yule ambaye umemfanyia. Tutaweza kupunguza kitu hicho. Nadhani nimeweza kujibu kidogo. Mimi narudi pale kwamba inabidi jamii kama jamii kwanza iwe na awareness. Awareness inatoka wapi? Ni kwenye elimu. Kwamba watu wapewe elimu kwamba mtu atambue kwamba kumiliki smartphone sio kwamba umemiliki mitandao yote. Huyo dada shida yake ni moja. Fine, ameridhiwa kwamba my boyfriend amenipost. Lakini haelewi kwamba ananyanyaswa. Yaani kwamba haelewi kwamba ninachofanywa hapa mimi ni unyanyasaji. Huyu boyfriend ulionaye leo hutakuwa naye milele, utaolewa, utahitaji kumove on, utakuwa na familia. Kizazi chako kitaona nini? Kwamba amekosa tu elimu kuelewa kwamba hapa anachofanywa huu ni unyanyasaji and this is not right. Kwamba jamii kama jamii inabidi pewe elimu kwamba ifikie kipindi kwamba tuelewe kwamba matumizi ya mitandao ni yapi. Utandawazi usiendeshe watu kwamba mtandao ni free, naweza nikapost chochote. Kwamba jamii nyingi zinaamini kwamba kumiliki smartphone ndo nimemiliki mitandao yote, I can do anything. No, wanakosa mentality kwamba ile ni fursa ambayo wengi tunaichezea.
kuna e-commerce, kuna mambo ya e-business, kuna e-learning. Tunaweza tukatumia mitandao kwa namna hiyo. That's all we can do, ni kwamba kuelimisha jamii. NGOs, serikali zote zitumie fursa hiyo kuelimisha jamii. Dada yule amekosa awareness. Mimi naweza tunkaishia. Wow. Samahani, nimewaelewa ila kama ushauri kwa wasichana ni kwamba mara nyingi tunapoenda kukutana na mkaka tunapenda mkaka ndo aandae mazingira. So sometimes tuchukue risk kwamba wewe mdada bana, wewe leo njoo kwangu. Najua kaka hawapendi kwa sababu hawajui kwamba wao sio analipa nani kodi. Doesn't matter. Wewe mimi najuaje na kujaje kwako afu najua ulipi wewe labda pengine anakulipia na mtu mwingine. Mlete kwako. Sawa? Ukishamleta kwako unakuwa ni 100 comfortable. Naomba niwaambie hayo ni maoni yake. Kwa hiyo msije msimhukumu. Okay. Kuna kitu mongelea. Kwangu mimi I found it is very difficult. Sio kwangu pia, lakini hata kwa sababu it's an argue ambayo tayari ishafanyika na watu washakaa wakajadili kwamba mwanaume kwenda kwa gate la mwanamke, that's a different thing. Yani it's a different thing. Yani ni kitu kigumu sana. Kwanza hata mwanamke tu mwenyewe kukuruhusu wewe kutoka uje kwake, yani it's another thing. It's very hard. Kwa yani still tunarudi kule ni kwamba mwanamke sawa, you trust a guy, lakini you should trust in a proper way. Yani just trust him, lakini know that kwamba there is something can happen, kwa sababu huyo sio mtu ambaye utakaa naye muda wote. Mimi kwa upande wangu au kwa maoni yangu ni nini kifanyike ili hayo mambo yaweze kuisha, ni kwamba yani wote wadada wakaka turudi kwenye hofu ya Mungu. Ili yote yaishe turudi kwenye nini? Kwenye hofu ya Mungu. Nyie mmeshakubaliana kwamba tunaingia faragha, tunafanya hivi na hivi. Kwanza mmeshatenda dhambi. Kama hamjaoana, mjanini mmeshatenda dhambi. Sasa baada ya hapo sasa mnaenda kuzitafuta dhambi zingine za kwenda kuposti huko ili watu waone, na vile vile uangalie utamaduni. Unajua labda most of guys ambao wanafanya hivyo vitu, labda unakuta mtu ametoka huko mkoani, katoka wapi, kashafika da, kaona fulani kafanya hivi, ngoja na mimi nifanye. Kumbuka una jamii na tamaduni ambazo za mahali ambapo mfanyaje umetoka. Wakiona kule wanakufikiriaje, wanakuchukuliaje. Kwa hiyo inabidi to think twice kabla hajafanya nini, hajafanya maamuzi. Kwa kufanya hivyo mimi naona haya mambo yote yanaweza kufanya yakaisha. Wewe una imagine hiki kinachoposti baba anaona, hiki kinachoposti mama anaona. Yaani ukishafikiria vitu kama hivyo uweze kufanyaje ukachukua hayo maamuzi. Okay, hapo tumepata mawazo. Mtuambie, yani sasa tumeangalia hili swala, tulifikirie kwamba kimeshatokea. Labda one among you kafanywa udhalilishaji. One among watoto wa kike tulioko hapa. Nyie kama tuanze kwanza na nyie vijana. Mnahisi huyu mtoto wa kike anatakiwa afanye nini ili kwanza kutuliza afya yake ya akili, kuituliza jamii, na yeye mwenyewe kujiona kwamba ana move on kwa situation aliyokuwa nayo? Kama dada alivyosema kwamba mentality first. You have to go back to yourself, be true to yourself kwamba okay, this thing has already happened. How am I going to tackle the situation? Uhakikisha una utulivu mkubwa wa akili, utulie sana, then uweze kufanya maamuzi sahihi, ikiwemo kutafuta taasisi sahihi ambayo yanaweza kukusaidia. Tunaonaga kuna madawati ya kijinsia, si ndio? Tunaonaga kuna mapolisi na nini. Watu wengi wako tayari kusimama against hivyo vitu. Kwa hiyo ukishatuliza, the moment utatuliza akili, utaweza kufanya uamuzi ulio sahihi sana kwa kuchukua hatua za kisheria kutokana na hicho kitu. Lakini ukiwa victim, ukalia na nini, inakuwa isaidii, kwa sababu wewe huwezi ukaonyesha mitandaoni unalia, unaumia kwa kitu ulichofanywa wakati kwenye video ulikuwa uko active. Inakuwa it makes sense. Kwa hiyo the moment utatulia na umeshaongea na wale watu ambao nadhani wataumizwa, ukafanya uamuzi sahihi sana kwa upande wa kisheria, itakuwa ni rahisi wewe kuendelea kumove on. Yeah, nadhani hiyo itasaidia. Let's say kwa mfano mtu amevujishiwa video zake. Alafu huyo mtu aliyevujisha video zake kwa upande wa pili, yani ana kama ana mamlaka na madaraka. Sasa tukisema kwenye masuala ya sheria, most of time naonaga sheria inafuata pale mwanzo, lakini at the time jambo la kuja linakuwa sasa effect yanabaki nayo yule ambaye yani anashindwa kurecover mapema, kwa sababu aliona kama atasaidika, alafu hivyo kwa sababu ya hela, mtu anatumia kigezo cha hela kama kuizimisha ile kitu. Hapo imekaje? Sisi tunachukulia, tunaongea kama vijana, lakini hayajatukuta. Hamna hata mmoja wetu hapa labda alishawahi hata kupitia hiyo hali. Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe kijana unaonisikiliza, kama wewe ni mzazi, kama wewe ni
mtu wa kawaida, unaposikia, unapoona, jaribu kuangalia. Tumezungumza mengi hapa na vijana, wametoa maoni mazuri mengi. Tafuta mmoja ambalo unaliona linakufaa, shauri ama litoe kama kijana. Ninawashukuru sana vijana wangu, tulikuwepo ndani ya Vavagaa Mtaani na mimi mwenyeji wenu Winifrida Mponzi. Niwashukuru sana. Mwisho wa Vavagaa hii ni mwanzo wa Vavagaa nyingine. Kwa hiyo stay tuned. Bye bye.